na watu wanawaenzi kweli wazungu kweli kweli. Mimi nataka niwaambieni mfano, nataka niwaambieni mfano mmoja. Nani wa kwanza aliyegundua ziwa Victoria? Siku hizi wenyewe wanasema mzungu wa kwanza aliyegundua ziwa Victoria. Mzungu wa kwanza, kwa maana Waafrika wao wenyewe walikuwepo, waligundua. Si watu walikuwa wavua siku zote kabla ya mzungu aje kuja? Ziwa Victoria silipo, likuwa likiitwa ziwa Nyanza kama sijasahau. Sasa aje mzungu alibadilisha jina hili, aliita Victoria kwa sababu mfalme Victoria wa Uingereza, alafu na sisi tunaita Victoria, sio Victoria lile bwana. Victoria bwana, Victoria nani? Babu yako ndio Victoria wewe, lakini kwa sababu ni jina limetolewa na mzungu. Haya, wewe chukua jina la hapa kwenu lipeleke Ulaya, kwamba Mwafrika wa kwanza kugundua gorofa lilionekana mahali fulani au katika mtaa fulani, alafu ile mtaa upe jina la babu yako, kama wazungu watakubali. Kwa nini wale wasikubali lakini sisi tukubali? Kwa nini kweli? Ikiwa tumekubali kubadilishwa vitu kama hivyo, hatuweza kukubali kukubaliana swala la ushoga ambalo linatuletea pesa, kwamba kama hamtakubali mambo haya basi hatulete misaada. Ndio kuna rais mmoja wa Afrika alifariki kwa mjeuri sana hapo Zimbabwe, alimwambia mmoja katika marais wakubwa duniani au alikuwa waziri mkuu, akamwambia sasa, kama wataka wanaume na wanaume waoane, mimi nataka nikuoe wewe. Wasemaje? Nataka nikuoe wewe. Sasa simulazimisha kwamba msaada lazima watu hivyo, mimi nataka nikuoe wewe. Nataka kusema kuwa hawa watu wamejaribu kuwatengeneza watu mpaka akili zao, waonekana ni wasomi, lakini hakuna wapumbavu na mambumbumbu kama wao. Wamekaa kutetea maslahi ya watu hao ambayo si mambo mazuri, lakini kubwa zaidi ambalo wao wanalilenga ni kuupiga vita Uislamu, kwa sababu ndio dini pekee ambayo hawawezi kupenyeza matakwa yao, hawawezi. Kila wanavyojaribu waona kizingiti ni Uislamu, kila wanavyojaribu. Waafrika si tatizo tena, kwa sababu Mwafrika yuko tayari kuiga kila kitu. Kwa nafikiri huu Uafrika ni shida, kwamba sisi tuna culture zetu, Uafrika wetu. Si shida hiyo. Mzungu akikutaka dakika sifuri tushabadilika wewe, sekunde chache tu, lakini shida ni ule Uislamu ulionao. Ule ndio kizuizi. Sasa wanatamani lau ungelikufuru kama wao walivyokufuru, ili mpate kuwa sawa sawa, wanatamani hivyo. Anasema Allah, aya anasema, wadda kathiru min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kufaran hasadan min indi anfusihim, wanatamani wengi katika wale waliokuwa kitabu, lau ungelikurudisheni nini baada ya kuamini kwenu, wakawatoa katika imani mkawa makafiri kwa sababu na kwa ajili ya uhasidi kutoka kwenye nafsi zao. Ni uhasidi wa kuwa wanaona kwamba nyinyi mmepata kitu cha thamani ambacho wao hawakutangulia kukipata.